Mheshimiwa Rais ameendelea kuhangaika kuhakikisha umaskini unaondoka katika taifa letu katika makundi mbalimbali ya wajasiriamali wadogo, lakini na wengine ambao hawana fikra za kuwa wajasiriamali wasikie sauti ya wito wa maendeleo, waweze kujitokeza na kujiunga na hivi vikundi, waweze kupata uwezesho na kuweza kuwezeshwa. Na ndiyo maana chama chetu cha TAA mtakapoenda kufanya kazi huko katika kutusaidia kuwawezesha hawa wajasiriamali wadogo, sasa mtakuta Mheshimiwa Rais ameshawatengenezea na ofisi, maana amewapa milioni 10 kila mkoa, jumla milioni 260, ili walau mnapoenda kukutana huko mikoani basi mnajua kuna uongozi, lakini ofisi yao iko hapa na mnaweza mkazungumza nao wakiwa rasmi. Hizi zote ni juhudi za rais wetu kuhakikisha kwamba anawafanya makundi haya kuwa ni makundi maalum, yaonekane, yawezeshwe na yaweze kuwa na uwepo katika safari ya maendeleo ya kiuchumi. Wote tutakubaliana kwamba hii ni ishara kwamba serikali inaongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayolenga kuwashirikisha wananchi, hasa wananchi wenye kipato cha chini zaidi, katika kujenga taifa lao na kunufaika na uchumi wa nchi yetu. Sasa moja kwa moja, TAA nyinyi kwetu sisi ni kama silaha ya mapinduzi makubwa katika makundi haya maalum yanayokwenda kukombolewa kiuchumi. Ndugu washiriki, wizara yetu hii tunaoisimamia pia ina jukumu la kusimamia sera na sheria mbalimbali zinazosimamia makundi maalum, yakiwemo haya makundi ya wafanyabiashara ndogondogo, na tukiangalia yana changamoto mbalimbali, lakini kwa uchache tu wanakabiliwa na changamoto za utunzaji wa kumbukumbu na hesabu za biashara wanazozifanya. Ndio tumesema nyinyi hapa mtakuwa ni silaha yetu ya ushindi, lakini wanashindwa kukidhi masharti magumu ya ukopaji kutoka katika benki na taasisi za fedha. Huenda ile elimu mtakayowapa sasa itawafanya waweze hata kuchagua mkopo gani ambao ni mzuri kwao, benki gani ina nafuu, lakini pia italeta changamoto kwenye hizi benki zetu na zenyewe sasa ziweze kuweka masharti ya mikopo yaliyo rafiki, kwa sababu anakwenda kuhudumia kundi ambalo pia litakuwa linatoa mrejesho, kwa nini nichukue mkopo huu na nisichukue ule. Kwa hiyo mnakwenda kuadjust system nzima ya uwezeshaji wa watu wetu kiuchumi, kwa sababu nyinyi ni wabobezi. Na nimesikia hapa makamu wa rais wenu amesema itaanzishwa database. Hii database itachukua taarifa zote za huko chini za wafanyabiashara ndogondogo bila kuacha hata moja. Tulikuwa tunaongea na katibu mkuu Dr. Zainab Chaula kwamba basi mnapofanya kazi ya database mkumbuke kwamba kuna master sheet, kuna database center ya taifa. Naomba usimame tena mkurugenzi wa kuona. Mkurugenzi wetu hapa tumpigie makofi. Huko nyuma serikali yetu ilianzisha iko chombo cha kucontrol data zote nchini kwa mabilioni ya pesa. Mkarejee taarifa za huko nyuma, lakini matumizi yake yanakuwa sio mazuri, hakiko active. Kwa sababu gani? Coordination. Leo nimeona Nelson Mandela wako hapa na wenyewe wana nia njema ya kufanya database ya mkoa wa Arusha. Lakini mikoa mingine 26 inafanywa na nani? TAA watafanya. Sasa ina maana mtaungana. Lakini mkishaungana, huyu wa taifa naye mnampaje hizo taarifa ili ziwe kwenye database? Asije naye akaamka anachukua taarifa zake. Mwisho wa siku waziri unasafiri kwenda nje ya nchi au mamlaka anakuomba taarifa, unashindwa kuelewa hivi nichukue za Nelson Mandela au nichukue za TAA au nizichukue za mzee Matondo pale au nichukue za nani. Unaweza ukatoka na conclusion mbili tatu tofauti kwa kitu kimoja, inategemea na setting ya data imekaaje. Kwa hiyo tunadhani kwamba mkaunganishe nguvu pamoja na mkurugenzi wetu pale wa data center ya taifa, ili wote mnaoshughulika na data za wajasiriamali wadogo wadogo nchini basi tuwe tunajua kwamba pale mmepitisha checklist zenu, mmekubaliana na yeye, mkimfeed up lile dishi kubwa linapokea, tunakuwa na uelekeo mmoja. Taoe Nelson Mandela safi, data center safi, muende na spirit hiyo, mtaweza kuwa mnaongea kwa confidence mpaka dunia inajua kwamba sisi hatujamwacha mtu anayeitwa mjasiriamali. Lakini italeta sasa hamasa kwetu sisi kupita na kwenda kuhamasisha wengine ambao wako mtaani huko hawajui hizi habari, kwamba bwana we jiungeni tu kwanza kwenye kikundi, hata kabla ya kwenda kukopa mafunzo yatatolewa na hawa watu na mtaingia kwenye database. Kwa kufanya hivyo
tutaongeza kasi ya kubadilisha fikra za watu wetu na kuleta mapinduzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia. Nichukue fursa hii kukipongeza chama cha wasibu na wakaguzi Tanzania TAA kwa utayari wenu wa kuungana nasi kulitatua swala hili, ambapo kwa sasa tuna makubaliano rasmi na chama hiki kwamba tuungane na wizara yangu tulibebe jukumu la kuvisaidia vikundi maalum ili viweze kurasimisha biashara zao, waweze kubuni miradi ya kutunza fedha zao na kupata elimu ya biashara kwa mtandao utakaoratibiwa na chama chenu. Nami leo hii ninaomba nijivue gamba kwa kuwakabidhi kwa katibu mkuu Dr. Zainab Chaula. Huyu hapo, simama mpeana mikono ili mpigwe na picha. Yeah, lazima tujenge confidence ya watu wengine kuelewa kwamba tuko serious katika mshikamano, na iwe alama na ishara kwamba sasa tunaenda kufanya kazi ya kumsaidia rais wetu katika kuwajenga wafanyabiashara hawa ambao anawekeza nguvu nyingi sana, watoke kwenye level ya wafanyabiashara mdogo kwenda ufanyabiashara mkubwa. Sina shaka na management chini ya uongozi wa Dr. Chaula, mtafanya vizuri, mtakuwa na MOU, mtaweza kuendelea kufanya kazi nzuri, na mwakani mkija tutaanza kuyaona matokeo mazuri zaidi. Ndugu zetu hawa, ukiacha kwamba wanakutana na masharti magumu ya ukopaji, lakini pia fursa za mikopo wengine wanakuwa hawazioni, lakini nchi hii ina fursa nyingi sana za mikopo. Tunatarajia sasa kwamba TAA itaweza kuangalia fursa zote zilizoko huku juu za kumwezesha mtu kiuchumi. Hata yale mafunzo mnayokwenda kutoa, tuhame tu sio kwenye 10% peke yake, sio kwenye dirisha la posta peke yake, sio kwenye ile 30% ya zabuni za halmashauri ambazo zinatakiwa zitolewe kwa makundi maalum ya vijana walemavu pamoja na wanawake, lakini kuna fursa nyingi kwenye benki mbalimbali. Hasa kwa nyinyi, kwa sababu nyinyi ni wahasibu, na mwasibu ndugu yake fedha inaingilia wapi, inatokea wapi? Sisi madaktari, ndugu yetu mgonjwa yuko wapi, anaumwa nini? Nyinyi mtaweza kunusa na kuona kwamba fursa zote katika setting au network ya uchumi wa Tanzania ziko wapi, ili muwaongoze hao. Ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi kwa haya makundi maalum itatimia, kwa sababu wengine wanaangaika na mkopo mdogo, wanaangaika na msaada mdogo, kwa sababu hawaelewi hizi taarifa zilizoko huko juu na hawawezi kuzielewa. Lazima TAA waelewe kwanza, wakishaelewa, kwa sababu network yao ya miaka 30 iko mpaka kila kijiji, mpaka kwenye halmashauri. Si ajabu na wastaafu wapo, mtatusaidia kufungua mlango wa ufahamu wa hizi fursa zilizoko huko. Msipojua nyinyi, mimi siwezi kujua, hawa ndugu zetu wa machinga hawawezi kujua, wajane hawawezi kujua, wazee hawajashindwa kufanya biashara hawawezi kujua, wanawake hawawezi kujua. Kwa hiyo nyinyi TAA na kubaliana, nimeona huku nimeambiwa tumeingia makubaliano kufanya kazi na wizara yangu. Mfanye sasa kazi, sio ya kuwezesha tu mafunzo utamanage hela hivi, lakini pia taarifa za fursa zilizoko huko zifike sambamba na mafunzo yenu. TAA oye! Hii ni taasisi mojawapo kubwa naoona wazi wazi inatoa corporate social responsibilities, na imani kwamba taasisi zingine pia zitajifunza kutoka kwenu. Unakuta kuna taasisi kubwa ndio inafanya kazi, lakini tukiona ile corporate social responsibilities wakaileta kupitia kwetu maendeleo ya jamii, itaweza kuchangia pakubwa kusaidia hawa ndugu zetu wanaoinuka kiuchumi waweze kwenda kasi zaidi. Na nimeambiwa mmeingia makubaliano kabisa na auditing firm ya KPMG ambao ni wabobezi katika kutoa ushauri wa kuanzisha, kusimamia na kutunza miradi ya biashara, kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, hali ambayo sasa inatupa matumaini na uhakika kwamba nyinyi ni watu wenye viwango na watu wenye ubora unaohitajika hadi muaminike kuweza kusaidia sekta zetu kufanya mambo makubwa. Hongereni sana. Nimefurahi kusikia kuwa mada ya mkutano wenu wa mwaka ilikuwa ni mchango wa wataalamu wa uhasibu na ukaguzi katika kuwezesha wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa kufanya biashara zao kwa uhakika na tija zaidi. Hakuna shaka hii mada imekuja kwa wakati sana, wakati mwafaka kabisa, hivyo muende mkaisimamie ili mwakani ya maazimio mnaotupa baada ya siku 7, mimi sio lazima niwe mgeni rasmi, nitapenda kuja kuwa mshiriki nione tu mlivyotekeleza. Unaona, na mimi wanapenda sana amsha amsha
Mimi ukishaniambia wewe ni rafiki yangu tunafanya kazi pamoja, nitaibuka almashauri naanza kutafuta kiongozi wa tawi kwapi hapa. Unakwama wapi? Tatizo liko wapi? Ili tu kukusaidia kuongeza nguvu uweze kutekeleza yale maazimio yako, endapo mengine yanaingiliana labda na almashauri zetu na mikoa yetu, pia kufanya mawaziri wenzangu wajue kwamba nyinyi mpo, kwa hiyo milango yote kule ifunguliwe na kupewa ushirikiano. Hakuna maendeleo ya jamii bila maendeleo ya kiuchumi, na hakuna maendeleo ya kiuchumi bila uwepo wa wataalamu wanaojua masuala ya fedha. Kama tunataka kufanikiwa, wizara yetu haina budi wala sio ombi ni kushirikiana na TAA. TAA, asanteni sana na Mungu awabariki. TAA oye! Asanteni sana. Nimefunga kikao hiki, enendeni nyumbani kwa amani. Tukutane mwakani tena, lakini karibuni wizarani kwetu kwa ajili ya kupanga mipango na katibu mkuu jinsi ya kuenenda katika haya tuliyoongea. Asanteni sana.